Kiswahili maazi ya jao, kijana barubaru. Eh, barubaru. Barubaru. Moshi moshi. Moshi moshi. Kwa Kiswahili we. Kiswahili ngezao vijemu. Eh? Kijana moshi moshi. Eh. Eh. Moshi moshi kwa ziara. Ya? Moshi moshi kwa ziara. Hot, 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 hot. Kiswahili kumangala. Ya? Nego kwetu kila. Eh? Alo kuga mego kitana na kolona ama kabizinda. Na na mume ndio kama bado weak link. Ya? Kiti mume upate hivi ni. Eh. Mama ungira nalo hii. Bali unai kizala bado ungira. Mesio kama kana hii. Na kana si mama kana mama kama magegale. Ndio mume ndio mume nalo hivi kwa wingi si aziaza. Yes. Mume upate. Ewe nyata na adhi. Ile ndo na adhi wewe ni wadhi. Na amenu kizia. Amwana nieta unioma ili mawana nilo. Megerana. Disi mwanadizi ya zia zikulu kana, ndivi ya imana mbingi na zile tutawuni ya. Eh. Oba area ya afya sendu usa ili unu metre weyani. Eh. Hali ya hii. Nani, mbengi tu ndima wana nende nikendanga, loma mana inga ne support with you, no matter ambi. Ni. Kukumilwa. Memeja tei. Eh. Atangwa tei. Eh. Kukumilwa na imo ikadinius. Eh. Akide baile kwenda wa ili kweli. Yeah. Aisa kanuko tutabia. Aisa kanuko tutabia. Ah, ile tu iko atakana kwenda na Kaiser Kwambua ni president wa Private Universities Student Leaders Association of Kenya. Wewe. Yeah. Wala jua kile nene. Eh? Wala ndo mekulia. Ayo kama tumia nega angereza mwangu ya. Ani go president kwa mwana amele. Ya atumia mambo na nenda kwa wewe. Hebu kesi hadi yani. Aye. Itu gede, itu musim dene uge. Ya kan aku bingung lagi. Kau musa na Isaac. Asal bisal. Eh, ini tiaw ini introduce wala tu dia tu dah naik ke ya nesa. Eh, baik dia mesti ke sih. Ah, asal bisal. Nih ke dia bayar muka bayar onde na Kenya me bala me tu ke sih. Kwa masitwa nita wa Isaac kwa kuwa amamuli numete ukamba wa Makueni Kibwezi West Constituency Makindu Ward na specifically wandu wetu wa Bondeni. Bondeni? Yes. Makindu? Makindu. Mm-hmm. Yes, na ninye current president wa private universities in the country. Mm-hmm. Kenya ina private universities 27. Uh-huh. And I'm the current president. Uh-huh. Kuhuni ndongo esi andu over 250,000. Okay. 250,000. Yes. Uh-huh. Ya, ningi, my own university has so many people. Uh-huh. Kuhu wa rabu yiko esi andu ya four private universities. Ingi si inandu ingi mbewa KCA university. Oh, so mea KCA university? Ya, so mea KCA. Uh-huh. Angeka CPA. Uh-huh. Become finance option. Uh-huh. Or unique a master's in corporate governance. Uh-huh. Yes, ningi tiwa kuhiki andu jitu wangalanga matango. Uzo mele? Yes. Certified public accountant. CPA. Uh-huh. Ngeka Bachelor of Commerce Finance option. Uh-huh. Na unique master's in corporate governance. What? Finance na finance ni pesa. Need an student leader. Need to give a sabani itatu. Kuja acha kutongozia asomi. Yes, kutongozia asomi. Ngecha Secretary General KCA University. Maka nenga tuve na chuchu 2017-2018. Na ngecha President. Maka nenga maka ni trust na choo. Na 2019-2020, President siya private university sile ingesi onde. Maka nenga tuve na chuchu kutongozia the council ya. Private University Student Leader Association of Kenya. So, utongo hindu kikita kwa? Utongo kikita kwa university. Chio tikita biti. Mwendo kita hawa kuwana. Chio wanita. Ndiyo na plan yu ibinda imu nitu kwa president wa Kenya. Oh, yaka yu president wa university? Yes, wa Kenya. Ibinda wa imu. Na no ndoto nzima ya we? Yes. Na no ndoto, na nadeku wa asa. Kila muna nanuwa ile kwitha na dream. Nanuwa ile kwitha na positive. Nanuwa ile kuswane ya kindu positive. Nanuwa ile kuswane ya kindu negative. Nanuwa ile kuwana kila kindu chonde no positive. Yes, nundu
niyo masomi wa Biblia, namba hivyo ni tuya kana ubo ya ngai kila uko enda, no yiki ya kana ni chako. Iye. Ini bugu ya maliko, chaka na mswa we kumi. Iye. Po ya ngai kila uko enda, no yiki ya kana ni chako. Na noka hakikwata. Yes. Tuwake ilo wa huu, kiso mwoni, na maisha ma university, pepe maundo maingine dhitu mayumelia umelia mithena mevudho umevitu kukidu chambe ni kuna replacement ya mani walama neki form 4 maitu mainewa imanisilame uthi usome na kumi lama kule maingi oa mani wangi mayani vete sui kose si sui ya mani wangi zine chao wewe if indaya kuya kuthi university challenges usi ya hivyo na nijau kila yutuwele kuika kwa hayu mevo matina ambo vika kukua unyuba yu universities nono kwa sima tuwezi kisi meo na siya na simu si machanga nyiki yetu tuwezi kwa mbila wa maybe yeti weko si utena utene utesine ya chau kano utana nubite na simu siya mwole mbosu Naumie form 4 2013 na somea school wangu auto boys na government za mbitie hivi nda yu yeta wa job gender admission board ni kusips na government yambitie ngete hospitality and tourism management school work in Nyata university lakini isuti hiyo ya passion yako ukasomeja hospitality and tourism management zinomodali mondoma upishi yes no profession nzio we na interest profession nzio nondo ona ngavana le olelengu no yo wikire ya ku wena e passion ya kweka ikindo kana wena wendi wa kweka kosi yesu ikindo cha maana no rondo muna kuyi la we wae na passion ya kusoma watangaza mwenye na inge iwe walimu na you get a mundu wa kuingeza ya walimu hata baluanga eta kana utakitali mwezi hata baluanga eta wa ngona so network hospitality and tourism management Kenyatta University na KU nundu na tatia ku change mitandao ni through emails ma waweza tena na KU in person na kuika ni transfer nikaenda waweza tena change ni ke course langu nenda business related course kana mambo mama sasa na KU malbia nando ku report course izuwe tewe yes na report in the next 3 months that is the first semester nime make sure ni money transfer yani ke economics according to points ila na inasio na waweza la uni gwende mwani waweza la ningo na mambo ma serikali no waweza ndo maije uno ofisi wa serikali no ulikova no gaza la nina ime ni mai mambo so ndaili baige ndugebo kumu nota ku graduate ni wa ni wango via university lakini kilo na asome hii ndo na kuyo ke ndo na ndo interest na ndo na interest na jo eh nemba ona nemba ya kawai ndiye technical course ukajuka bunde kwa undo kama ugeza no juice kutaye kusoma miaka na uka graduate ugeke wango via anduma kwa ni makoka kumu mama ndio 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 lakini degree la wiki ngone kwako ya so you na konzodi o imana imwezi era school tu asoma secondary mu sike you na konzodi na makoje you ni kinu kini possible na soma in 3 months nimeondeles na wewe sasa hivi amwe nimeombia the ange maye na yuyu na saa itanje ya yumu munu na ale Ecos na le ecos na na maandikia himi nimeete kana ndo na only ku join ma uchange ya na maandikia email na you ma ma ku respond email so ndio na option you ne kala ndo school na ne kala ndo school you number we said ya ningi you know na ndiye ku bangota mundu umbe bayi so 2014 londe na banga ekani ne dokumenti man o man the visa you yes nondo ba kwazira ka liye ku le driver imela lazima umbete ya yundi to na kuika nondo monezi ne za ndi to na kuira ne mundu at least na you na banga ne man the visa ya so na ndiye Mombasa apo ndiye logoma ndiye Mombasa 2014 yonde ya na ndio huko maguguma ya makashos wa juma tenda mambo mengi womba nyavizi mwinge
tieni. Tunakomania agume tieni, tuna social distance, and megira maski, tukayangawana siana, tukamaya yangawambinge, tukamara bitwa somea, huilazi ni EDF law, not resio the university, na not regate BT. Yes, you don't motivate you. No, no, kizomu no, joke nugget or not edge your kamba. Sure. Cash crop, we don't know about our kamba, no, kizomu peke yake. Ugama bawa, this endro Kenya, kuno na kuoma, Nyeri County, Muranga. No way they are on a mondo and we got Google and bring it to me when I drank simping mondo and mamma come and meet or Janga, no way they are Munda looking. Ah, guys, the Labu no good to my Yarana, Azaruana, Magoga Gedure, Agoga Agata, Agawara Giliage. Now, we do my you drive and the jam when it's season. And they say, who you go again, sure. So you cannot draw more band and knock so more. Natuka took an light here, is an attend. Ukasebi akana na ukesi kana maisha ni mako, tima mwuzi na aga mwuzi hii I take responsibility akana kana kaka kwa kaa guwebu kwa jeteka ni kaka yuko uwe zote ya tu wana tuwele yu mwuzi hii na hakenu wale guweba nga ukesi za mwuzi ama teenage pregnancy siyana na sione siyata siyelewe nge wakuma tena nungu kithia juma na siyande na mewe uka ya okana nge watene ya kukata antika nwezi kwa zi mwuzi initiative ya ukuna akana lakini laka ya sasa freedom. We said that Nico was a freedom, Nico was a man, you look at and look at on a big amount, whatever. Now, you go in a technology, yes, Nico Command Nasiana in Kimwangi with yours. Yeah, so you take your restrictions. I want to get yellow. You go on to get yellow. So you are and Vesilan in Pundonanga, see, Chico Nasiana. Kana kaila kukita kuweja wangawa wana kumagega ini. Na ukeza kweza yunguzi ini mwezi ni asa kana kaa. Mwezi wana kaa duwila gingini kage. Kana nwa bangi kaa tumuka. Mwezi nwa kage. Yuna ndwezo wakarua wabangi na kia thani kutua kwa maskulu ama approved schools. Approved schools. No iwe uketa fosi ndu isu si yuna no expense yagu. So kila cha maana no kuweja wangawa na kana. Mwezi ya kana ni kia thani atabia nzio. Mwesha mako ni maina anangika. Nundu maana angika ni kiyo kwa mwezi. Na mwoso ibeti. Ibeti ni josi la dinanula mune. Kana kazo wa munu pyo nikera ni wane. Bebe. Lakini kazo wa munu. Haa tundu ya tamwende. Kwa ibeti ni zi dhaa kandu vea ungi bebe na dino ungi mwingangi. Lakini ni tuiki ya biti. Asante. Ni tuiki ya biti. Ni wake vende jamaa wita wa Alex Kilosi. Alex Kilosi, yes. Mbe hawa kuindudisi katika politics ya campus. Kwa ni introduce ya gizi university. Na maze uvye jamaa cheta wa adhia ni maa kamba. Kwa hawa kunwa vita sana. Exactly. Trauma wa azadu na mwanozi. Asante sana. Tuna kende Isaac Wambua ni president wa Leaders Association Sia Private Universities wa Kenya. Tuambe lolo, unike ndetu ambe unena hindi na muika. Alame kuyumba ni kuriporti school, alame form 1, alame meo reporti universities kwa mbea September. Pambe upata hindi Oududhio kuma kwa hake na hindi yu klasio kitha pita tulika olevo ingia unena ni ya witu nukisala wami tambo ni ya adhia ni saa ile natikame mkweta tuna ile kalembe takutu alika kwete kwa kundo kundo usio wa APSA kundo wa usio wa APSA she business account.